njia mbaya ya pili akaniamsha kama mtu amshwavyo katika usingizi wake. Akaniuliza, anamuuliza nabii Zekaria, akaniuliza unaona nini? Nikasema nimeona na tazama kinara cha taa cha dhahabu tupu nacho kina bakuli juu yake na taa zake saba juu yake. Kuna iko mirija saba ya kuleta mafuta kwa taa zote zilizo juu yake, na mishoutuni miwili karibu yake, moja upande wa kuume wa lile bakuli na moja upande wa kushoto. Nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami, nikasema ee Bwana wangu, vitu hivi ni nini? Ndipo malaika aliyesema nami akajibu akaniambia, ujui vitu hivi ni nini? Nikasema la Bwana wangu. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Nami wewe mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare, naye ataliweka lile jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vigelegele vya neema. Neema ilikadhiri. Na useme amen. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Nafasi ya Roho Mtakatifu katika kuondoa vikwazo au vizuizi. Lenda pamoja na mitena Waebrania sura ya 12. Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza. Waebrania 12 mstari wa kwanza. Basi na sisi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Lakini nakusomea Biblia ya habari njema ambayo inanihusisha zaidi katika kuelewa, maana ni hiyo hiyo lakini na kufanya uelewe kirahisi bila kutumia misuli mikubwa. Waebrania 12 mstari wa kwanza, Biblia ya habari njema inasema, sisi tunalo kundi hili kubwa la mashahidi mbele yetu. Kwa hiyo tuondoe kila kizuizi kinachotuzuia. Sema amen. Sema amen. Sisi nasi na tuondoe kila kizuizi kinachotuzuia.
fedha ya mpango pia imepata kuonewa tena na tena na kuachia maoni haya. Ulisema kizuizi ni chochote kinachokuzuia, ni chochote kinachokuzuia au kukukwamisha ili usiweze kuendelea mbele, ili usiweze kufanikiwa. Kizuizi ni chochote kile kinachoweza kukuzuia au kukukwamisha ili usipige hatua, usifike katika ile hatima yako, mahali ambapo unatamani kufika. Hatufiki mahali tunapotamani kufika kwa sababu kuna vitu vinatuzuia, kuna watu wanaotuzuia, kuna nafsi zinazotuzuia. Haleluya, haleluya. Hatuwezi kufika mahali mpaka yule azuiaye atakapoondolewa. Anayezuia kuondoka kwako mpaka atakapoondolewa, ndipo naweza kuona mponyo. Sema amen, sema amen. Kwa maana mwandishi wa Waebrania habari njema anasema, na tukiombee kila kizuizi kinachotuzuia. Nilisema kwenye Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa sita na saba kwamba yule ile siri ya kuasi iko na tena kazi, lakini yuko azuaye hata atakapoondolewa. Asipoondolewa anayezuia hatuwezi kufanikiwa mpaka amoni. Sema amen. Bwana asifiwe. Swali la Ijumaa linaleta baadhi ya vizuizi, na Jumapili iliyopita nilitoa maelekezo kwamba kila mtu ataandika kizuizi anachokifahamu yeye, kitu ambacho anasema bila hichi mimi nilifanikiwa, hicho ni kizuizi. Yule ambaye anasema bila huyu mimi nimefanikiwa, huyo ni kizuizi. Na kama unatamanika, haleluya, kama ni mtu unafahamu jina lake, mwandika na nisema hatuta, sina haja ya kusoma, tutaweka chombo hapa na baadaye tutateketeza mpaka mwisho wa maombi. Kama ni mtu unamfahamu, unasema mimi kufanikiwa kwangu kunazuiliwa na fulani, mwambie. Haleluya, haleluya. Asipoendelea huyo, huwezi kufanikiwa, huwezi kupata kazi. Kama kuna basi yupo amekalia kiti, ndiye anayezuia. Huwezi kuachiliwa, huwezi kupandishwa cheo, huwezi kupata promosa na kwenda kusoma kama kuna mtu amekalia kiti. Rafiki yangu mmoja akana mua ya mchungaji kwamba umeshaingia kwenye maombi, rafiki yangu akanambia kuna mtu, kuna basi amekuja. Yule aliyekuwepo mwanzo hayupo, amehamishwa. Sasa kuna basi mwingine kaja, na tangu yule amekuja ile nafasi ya kutoka, nafasi ya kwenda Soma kigazi, kwenda Singida kigazi, kwenda Zanzibar kigazi, kwenda Mtwara kigazi, anasema tangu huyo amekuja anasema nina miezi kadhaa sijapata nafasi ya kutoka.
صلاتنا. هللويا هللويا. نتمنى في صلاتنا ما كنت تريد ما كنت تريد Yeah.
وزي كل علماء يسوع إسحاق السماء نبي منا هو أنا وجدت كوزي سما سما من إتاكا أتاكا بولا من أتاكا تويا تمانا كوزي ومن هولي تكوز كونغو أمنا من يحبو فاشينا هل يسوع كوزي بيا يسوع مكوزي أمنا مكوزي بيا يسوع naweza ikawa inakuzuia. Thank you.
Isaya anasema dhambi zenu Mungu mkono Mungu atapunguza, lakini dhambi zenu maovu yenu yamewafarakanisha na Mungu, wala hataki kusikia. Mungu ana uwezo wa kutoa mlipo, Mungu ana uwezo wa kuinua, Mungu ana uwezo wa kukupa mume, Mungu ana uwezo wa kukupa mke. Kinachoshindania dhambi unaoitenda mara kwa mara ishughulikie. Haleluya, haleluya, haleluya. Thank you.
Na
moyo sana anakutia moyo mamangu wakati za ubabeli yuko anawaza anasema anaona mlima mkubwa anaona tatizo kubwa anasema itakuwaje ujenzi uendelee ujenzi wa hekalu umesimama Zerubabeli anawaza anasema ghafla niorganize watu twende tukapigane lakini Roho Mtakatifu akamtuma Zekaria Zekaria alikuja alitumwa pamoja na Agai walitumwa kuja kuamsha kasi ambaye alikuwa amelala walitumwa kwenda kumtia moyo Zerubabeli ana taski ana mkakati wa kujenga hekalu lakini akatokea mfalme mmoja wa Ubedi na Wajemi akatokea akapiga marufuku akasema hakuna ujenzi utakaoendelea hapo ndumaru nasikia mlima Wiko rama saka Iti yoma wa mima Nasama wa mima Auna kitu Wiko hallelujah Hallelujah Yule mfalme Yule mfalme Yule mfalme wa umedi na wajemi Alibatilisha amri Yule tangaza na dalio Yule tangaza na kores Kwa mkachenge karo Alipo kuja yule mfalme wa tatu Alipo kuja Akaandika waraka Akasema ujenzi unaoendelea usiendelee tena. Rais katangaza hakuna kujengwa tena kwa hekalu. Zerubabeli atafanyaje? Rais kapiga marufuku. Rais kafia. Nasema yuko aliye juu ya rais. Nasema haleluya. Yuko aliye juu ya ufalme. Yupo wala sibabaishwe na amri ya mfalme. Wala sibabaishwe na tangazo la mfalme. Yupo aliye juu. Yupo aliye juu. Yeye ni Bwana wa falme zote. Yeye ni mtawala wa tawala zote. Ya kumbeza yule mfalme ambia ee mina unamini mbela Zerubabeli nakambia icho kizuizi chako ninakiambia ee kizuizi unamini mbela atawa utakuwa tambalale uwe mima utakuwa tambalale uwe mtakatifu yale zungumza anazungumza na mchana wale mchana leo usitishwe na hicho kizuizi usitishwe na huyo pepo usitishwe na huyo chini usitishwe na usitishwe usa usiogope nasema usiogope wanakambia mtaa huu huwezi kufanikiwa wakukuagisha nasema usitishwe na taarifa za nasema usitishwe usiogope kizuizi hicho kinachokuzuia usiogope hakita kuzuia usiogope sema ime sema ame inawezekana kizuizi chako nilisema nitasoro unachanganya binti unachanganya mara unasema umenilivyo ule ni nani anaweza kunioa unaangalia umri wako nawezaja kuoa nasema simama kwenye mitandao vikoma naolewa wala utaokota nasema umri wako akiwezika kizuizi chao kuolewa maumbile yako nisema wala ulivyo wala ni bora kuliko mwingine yote nasema wewe mwanamke wewe binti unayechangalia kwenye kioo unasema mimi sio mtu wa kuolewa nasema wewe ni mtu wa kuolewa acha kujidharau nasema acha kujidharau jipe heshima mwenyewe jikubali mwenyewe nasema jikubali jipe heshima wewe ni bora wewe ni bora wewe ni bora namna na binti yako hapa unajiangalia tu kama mimi nasema kuna kijana haleluya oh kuna kijana
anamtafuta binti kama wewe, anasema nitampata wapi? Nitampata hapa naangaika, anakwenda huku na huko, lazima kuna binti namtafuta. Anayemtafuta ni binti wa aina yako, mwenye umri uenda, mwenye umri Let's go.
vizuri. Inatosha, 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 inalaba, inatosha, inalaba, inatosha. Haya matako, waliotaka, walitaka, waliapa, waliapa. Inondoa, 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 inondoa. Moyo wako, unasafishwa, unatakaswa. Uwe mwema, uwe mwema, uwe mwema. Unaondoka, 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 unaondoka. Weka mkono hapa Yesu, weka mkono kwa Mungu hapa. Unakwenda hapa, unakwenda hapa, unakwenda hapa, unakwenda hapa, unakwenda hapa, unakwenda hapa, unakwenda hapa. Unaondoka, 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 unaondoka. Achia Yeah.
Let's
Let it go.
Sama sama chachi, sama sama chachi, pega a mão e aperta.
I don't know.
Oh.
Tukio na kufu oso
maandishi hapo juu naona. Chelea, upega ina shida. Kama ngoja andika, unapata ufuru wa kuandika sasa hivi andika. Thank you.
kwanza makofi ya shangwe kwa Yesu. Amani, simama sasa mwanilipo. Bwana akubarikiwe na kukulinda. Kwa sauti tena. Bwana akubarikiwe na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Na iwe hivyo kwako katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sema amen. Thank you.